Njombe. Mwanasheria wa halmashauri ya wilaya ya Makete Mbaroni kwa tuhuma za rushwa. Apollo Elias Liza ambaye amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi wilaya na kufunguliwa shauri la kuomba na kupokea rushwa ya shilingi milioni moja kinyume na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Mwanasheria huyo ameshtakiwa kwa kuomba rushwa kutoka kwa Freddy Henrik Mligo ili aweze kuliachia gari lake lililokuwa na kesi nyingine ya kusafirisha wahamiaji wasio na vibali kutoka Ethiopia. Mshtakiwa amekana kuhusika na makosa yote na yupo nje kwa dhamana hadi Septemba 22, 2023. Kesi hiyo itakaporejea mahakamani kwa ajili ya kusikilizwa.